ya kababa 1 hour. Mimi nitaenda kwa mada direct. Serikali ya Kenya, kila mtu ni mwizi. Na kama wewe sio mwizi, end training ya uwizi. Kama wewe sio mwizi, end training uende uibe. Aguambo ni chance yetu vizuri ya kuenda State House. Hata mimi raundi nienda nione, nimeanza kusona manguo za kuenda State House. Una hata nimechange. Na nimeanza kusikia harufu ya State House. Harufu ya State House. Lakini nimetembea kila leo nilikuwa Ukambani. Lakini Wakambani Wakamba wameamua ati raundi nikaanza mzungu. Nataka kuambia, nataka kutoa message kwa Wakamba. Bwana kitu tunasikianga tukipiga kura inaibiwa. Sisi ndio tunajua. Msifikirie tu ati unapiga kura atunaenda kukua kwa nyumba ati nesa. Kanoza anakuwa president. Bwana ni ngumu. Hata sisi tumekubali, raundi tumekubali. Baba akisema tuta support. Akisema ni Kalonzo, tuko tayari kusupport Kalonzo Musyoka. Lakini muzoe vitu ine. Kitu ya kwanza muzoe tear gas. Mununue tear gas mweka kwa manyumba. Unafungua na utoki hapo. Tuone kama utaenda toka mbio, tuta support Kalonzo Musyoka. Ya pili muzoe maandamano. Kuja hapo mtu anakupiga na mawe. Ana kama inatoka damu utoki. So sisi kama watu wa Nyanza tuko tayari kusupport mtu yenye Raila Amolo Odinga atatuambia tu support. Tuko tayari, hatujakuamilia. Baba akisema ni Kalonzo, ni Kalonzo, tutamsupport Kalonzo. Akisema Ruto tena. Lakini mimi kama Moses najua Raila Amolo Odinga alisema ni bana. Raila anasema ni Ruto kweli. Bana huja bana kwa mjenga aje bana. Nikitoka hapa wewe utajua mimi ni nani. Unafikiri mimi ni matako yako, si ndio? It's okay. So serikali ya William Samuel Ruto wote kwanza MCA hadi president, kila mtu ni mkora. Na nitaongea bila uoga. Unajua mimi Omosh 1 hour, siku moja nitakufa. Venye na kojoa wanakojoa hivi, venye na pupu wanapupu. Na nilisema raundi, mimi kama Moses, hata subaru zikuje subaru 200. Sitoroki. Moja hapana, moja ikuje sasa nione kama nitaroroka. Hata gari yote ikuje hapa inakaa subaru, sitoroki. Tumezoea bwana. Wametuzoea. Na tunaongea, tunaambia Wakenya ukweli. Wakenya wamechoka. Our president anatuambia ati hakuna mvua, na mvua inaua watu. Ati hakuna mvua. Wenye wanasikia vizuri Kenya, mimi Moses ningetamani nikuwa kipofu. Lakini nitasikia story ya William Samoei Ruto. Ningekuwa kiziwi. Bado ningeona kitu William Samoei Ruto anafanya. So, eri kipofu aoni. Lakini mimi naomba Mungu. Najua Mungu yuko Kenya sasa hivi. Lakini Mungu ukifika tu Kenya pap, Mungu. Ukitoka Germany, ufike Kenya. Tutakupea mtu mwingine uende nayo. Mungu yuko Kenya. Mungu tunateseka, Mungu rudi Kenya. Na mimi nasanga Mungu wa kitambo sio Mungu wa siku hizi. Ati sasa hivi unaona mtu anaingia kwa kanisa anaiba hadi sadaka anaenda na Mungu anaangalia tu. Mungu ukirudi Kenya usinichukue mimi Omosh 1 hour, sitaki kufa sasa hivi. Usichukue mama yangu, usichukue baba yangu. Na ya mwisho usiue Raila Amolo Odinga sasa hivi. Baba Raila Amolo Odinga, tunaomba Raila Amolo Odinga akufe akwenda miaka 500. Najaliwa kufagi.
tangu hindi wanajaliwa kakufa. Sisi wajaliwa kwa tuna rest in peace. Jaliwa kufagi. Tuna rest in peace. Omos akilala, tuseme omos ya kufa. Omos, I'm rest in peace. Tukifagi. Na ugonjwa yote inayasika Raila Amolo Odinga. Ugonjwa yote yenye Mungu anazatuma kwa Raila Amolo Odinga. Tunaomba kwa unyenyekevu. Watu wa UDA ni wengi. Watu wa UDA hiyo gonjwa inayasika baba. Uwapewa watu wa UDA wakufe pole pole. Lakini Raila Amolo Odinga asigonjeke. Na kuna siku moja utasikia Raila Amolo Odinga ati amegonjeka ameenda hospitali. Hakuna. Baba yesi gonjeka. Ukiona Raila amefunga macho anaongea na Mungu direct. Ukiona baba analia kuna kitu mbaya anaona. Na kama ukitaka jua Raila analangi. Venye Raila anafunika macho. Enda tu uguse sikio yake. Baba akifunika macho anaongea na Mungu direct. Agomo tinga. Agomo tiringinyi. Agomo terkiteng. Agumu ngamu to gwonyere agumu twende kuno pongo pieleo agumu nyanyuok agumu yawo agwambo bwana nyinyi mujui Raila Amolo Odinga ni nani pale mujui Raila Raila agwambo ukegonea simba kuach kidikibudi agumu serikiteng agumu ngamu to gwonyere agumu ngombo kothe agumu twende kuno pongo pieleo agumu nyanyuo simba baba bana mujui Raila Raila sevena sasa ni mwende wa simu Raila bana mujui Raila Amolo Odinga baba ya mwisho nikimaliza agwambo okegonea sibur lakini mimi mama yangu alifanya blanda kubwa ati mama yangu wanaume ni wengi. Sai Raila Amolo Odinga suji mama yangu suji akuona Raila Amolo Odinga mueleke. Kwa nini mama yangu akuona Raila? Sai nilikuwa nasikia vizuri. Na ningekuwa president direct. Raila Amolo Odinga mambo yangu ya mwisho. Ninataka kuambia Raila Amolo Odinga. Baba in 2027. Kitu ya kwanza usiamini mtu. Baba usiamini mtu. Na Raundi usikubali kupangwe. Baba usikubali upangwe. Wendi upangane watu. Maana vina tulihibiwa kura 2027. Kwa sababu baba alikubali kupangwa. Pesa yetu wakakula. Raundi baba, panga kila kitu kivyako. Kuna watu wengine wamekatu mahali. Wanaambia Raila twende hivi. Twende hivi. Iyo ndiyo maana tulishindwa. Ndiyo to win. Nitakutamia mate wewe. Ndiyo to win. 2027 Raila Amolo Odinga. Kitu ya kwanza, baba fanya mambo zako kivyako. Usiweke mtu mwingine. Fanya vitu yako one man. Hami. Agumo thiringenye. Usiweke mtu. Ate tukiongea almost mini. Ate wakiongea hii sura yangu. Naweza mimi ni mlevi. Class 6 term 1. So bwana unataka kuongea? Sasa hivi sasa maliza maliza tu wewe. Almost abia huko. Manga mara huyo ni. Niongee ama ni? Ah? Leta tu.